wewe, nimwishie nani kama si wewe? Nimweleze nani anielewe? Ndio maana hata jeuri sina. Fanya zoezi. Wadau, leo nimepatana na aitwa Minister Lucky. Wanajiita Papa Lucky wa Mombasa. I told you niko Mombasa, nitawaletea wasee wenye ni wakali mzee. Unajua minister ni kusema nini? Umse akona band inaitwa Bells of Hope pale YouTube. Ta subscribe. At least pia mumsupport. Yaani kijana mwenye akona maoni ya kufika mbali. So kindly the way mmeni support, mmekuwa kimsupport, mmsupport mse. Na kama wewe ni msee mwimbaji na uko Mombasa, within Mombasa tu hapo area Mshomoroni. Yaani karibu tu na ni area ya Junda. Unaweza muhala ama umuinbox. Au sio? Umuinbox pale na bora uko unajua uko sure unaweza imba. Yeah. The hit. Papa Joshua, I feel the song. Yeah, yeah. Nimwabudu nani kama si wewe? Nimwishie nani kama si wewe? Nimweleze nani anielewe? Ndio maana hata jeuri sina. Amenipa shima. Umenitoa mavumbini, oh Baba. Nimwabudu nani kama si wewe? Nimwishie nani kama si wewe? Nimweleze nani anielewe? Ndio maana hata jeuri sina. Umenipa shima. Umenitoa mavumbini, oh Baba. Nimwabudu nani kama si wewe? Nimwishie nani anielewe? Nimweleze nani anielewe? Hata jeuri sina. Umenipa shima. Umenitoa mavumbini, oh Baba. Nimwabudu Baba. Nimwabudu nani kama si wewe? Nimwishie nani kama si wewe? Nimweleze nani anielewe? Oh Baba. Hata jeuri sina. Umenipa shima. Umenitoa mavumbini, oh Baba. Nauliza bana, I say umwishie nani kama si Mungu? Au sio? Eh? Nika feel the song.